Pakti mpya inayovutia na kutunza usafi ni rahisi kufunga na kufungua. Kipimo cha kujua afya yako kama ni salama au na maambukizi na kinapatikana kwenye pakti ya Angel. Sehemu ya kati inakuweka mbali na fungus, harufu mbaya na inakulinda na bakteria. Tumia kabla au baada ya hedhi. Inanyonya zaidi, tofauti na pedi nyingine. Na bado ikawa kavu. Inapatikana kwa size zote. Wow. Chagua Angels, chagua afya. Angels.